viongozi wa chama cha chungu na robo yote wamejumuika hapa siku ya leo. Tunaanza ziara ya kuimarisha chama Nairobi. Tunataka Nairobi izidi kuwa ODM zone. Mko tayari? Mko tayari? Sasa nyinyi mmeonyeshwa daftari. Daftari ya chama Nairobi mmeonyeshwa. Vile usajili ya chama imefanyika Nairobi hii. Aibu ni ya kwamba mimi ni mwanasiasa wa Nairobi, lakini Nairobi iko kule nyuma sana. County ya Busia ndio number 1 Kenya mzima. Nairobi iko chini ya namba 10. Aibu kubwa. Aibu kubwa. Mtabadilisha? Unaweza kubadilisha? Wangapi wako tayari kubadilisha nione mkono hapa? Sasa mambo mengi tutasema kule kwa kiwanja. Lakini hapa kwa sababu nyinyi ni viongozi, tunataka ahadi kutoka kwenu. Ya kama mkitoka hapa mtazidi usajili ya watu, manake tuko na mwezi huu wa Februari. Tena mwezi wa March. Alafu April tutafanya uchaguzi. Uchaguzi itaanza kule mashinani kwenye kituo cha kupiga kura, polling station. Yangu ni Old Kibera Primary School. Itaenda baadaye kaenda kwenye ward. Alafu ingie kwenye constituency and the branch. Kisha ingie kwenye county. Alafu tuende Nairobi tuchagua mpaka baba mchagua. Sawa sawa. Tunataka vijana na kina mama wangie ndani ya chama. Wale mko pale ndani, msizuie watu wengine kuingia ndani ya chama. Manake watu wakiingia ndani ya chama, ni chama inakuwa na nguvu zaidi. Niliambia watu wengine ya kwamba chama ni kama mto. Tunataka maji mpya yaingie ndani. Vijana ndio naleta hiyo, ni maji mpya, damu mpya. Na mama ndio maua ya chama. Ah, vijana wananyoroshana tu. Ni kile kile kinafanyika hapo.